Mambo. Poa sana. Eh, uko fiti? Poa sana. Eh, mwani nilikuwa chini Mahmud. Wacha. Eh, si ndio lakini sasa nimechangamka. Serious. Nasikia tu mvua mvua tu ya mapenzi mapenzi. Nakupenda. Ali unanipenda? Sana. Arudia tena. Nakupenda. Ah, ninapenda, ninapenda, ninapenda. Ah, ninapenda. Ah, sasa nini safari kwa mnayo? Yaani wakati mapenzi imeshika ndio kiredu inakatika. Kwa nini unakuwa na wivu ama nini? Atebu kwanza. Acha nione kana wanaweza nikopesha. Star 131. Ash. Haya. Wananikopesha kipanji. Yeye anatumia kubonga nayo. Babe. Yes, babe. Hadi unasema nini? Nakupenda. Hadi unanipenda? Yes. Guy, yani hata nasikia hati yangu tu ina vibrate mapenzi. Ni kweli? Eh. Na kichwa nayo inalia du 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 tu ya mapenzi. Nakupenda sana. Hadi Abdalla na salute na balls nazo zinatoa twak. Penda huko.